Habari za asubuhi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, Rock FM, pamoja na wewe unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Katika asubuhi ya leo, siku ya Jumanne, leo ninakukaribisha katika kipindi cha usalama wa raia hii leo, wakati tunapoendelea kuangazia masuala mbalimbali ya usalama barabarani. Na leo ni siku mahususi ya wanawake, na hivyo tunachukua nafasi hii kuendelea kuwapongeza wanawake wote popote pale walipo duniani kwa kazi kubwa wanayoifanya kuendelea kuielimisha jamii, lakini pia kuendelea kuitegemeza jamii. Katika siku ya leo, naitwa Manase Rusaka, pamoja nami ninaye afisa wa jeshi la polisi. Huyu ni mwanamke na tutapata nafasi ya kuzungumza naye mambo mengi kuhusiana na masuala mbalimbali ya usalama barabarani, lakini pia tukiangalia mchango wa mwanamke katika uongozi pamoja na namna ambavyo anaweza kuzuia ajali za barabarani. Na afisa wa jeshi la polisi ninaye mkuu wa usalama barabarani katika wilaya ya kipolisi Kawe, ambaye ni ASP Rozi Maira. Tutapata nafasi ya kuzungumza naye mengi kuhusiana na masuala mbalimbali ya usalama barabarani. Afande, karibu sana. Nakushukuru na nashukuru kufika katika studio hizi. Na jambo la kwanza ni wapongeze wanawake wenzangu katika kuadhimisha siku ya mwanamke. Sisi ni malkia wa nguvu, na ndio maana tumepewa nafasi. Na tumepewa nafasi na tunadhihirisha tunaweza. Naweza. Yes, tunaweza. Ni kitu gani cha kujivunia kama mwanamke? Kitu ambacho najivunia kama mwanamke, kwanza mimi ni kiongozi. Ninaposema kiongozi, ni kiongozi katika nyanja tofauti. Mimi ni kiongozi katika nyanja ya familia, nikiwa na maana mimi ni mama. Mimi ni kiongozi kwa upande wa ofisini ama kazini kwangu. Kama ulivyonitambulisha, mimi ni mkuu sana barabarani wilaya ya kipolisi ya Kawe, na wilaya iko katika mkoa wa Kinondoni. Pia ni kiongozi. Na pia ni kiongozi katika level mbalimbali kwa swala zima la familia yangu nilikotoka. Pia mimi ni kiongozi, ni dada. Kwa hiyo kuna watu wako nyuma wananiangalia, dada anafanya nini, dada anatongoza vipi. Na ni kiongozi katika jamii kwa sababu jamii inanitegemea mimi katika masuala mazima ya swala kuzuia ajali za barabarani, masuala ya kipolisi ya kutokomeza uhalifu, masuala mengine kama kutoa elimu ya usalama barabarani na elimu ya uraia. Kwa hiyo najivunia ni kiongozi. Katika zama hizi kidogo kumekuwa na wasiwasi, hasa wazazi wanapopata mtoto wa kike na wengine wakipata mtoto wa kiume. Kuna kuwa na hali fulani hivi ya kutoridhika sana wakipata mtoto wa kike mara nyingi, au hata zile shangwe zenyewe zinaweza zikaonyesha kwamba pengine mtoto wa kiume anakuwa na shangwe nyingi zaidi kuliko mtoto wa kike. Ni kweli hii imani ilikuwepo, lakini kwa sasa inakwenda inafutika. Kipindi cha nyuma wakati sisi tunazaliwa, mimi kidogo mkongwe, kulikuwa kuna usemi kwamba mtoto wa kike ni hasara na mtoto wa kiume ni faida. Wazazi wengi walikuwa kupata mtoto wa kike, wengi walikuwa hawapendi. Lakini tunavyokwenda hii dhana inazidi kufutika kwamba watoto wa kike sasa ni walezi wa familia, ni vioo katika familia. Na watoto wa kike mara nyingi wana uchungu sana na familia. Mimi kama mtoto wa kike siwezi kukubali nikamwona mzazi wangu, mama yangu au baba yangu anakosa koti kipindi cha baridi, au anakosa kanga mama yangu. Nitafanya niwezavyo mama yangu aweze kupata kanga au baba yangu aweze kupata koti la kujikinga na baridi. Ni tofauti na upande wenu. Kidogo inakuwa ngumu kwa sababu mara nyingi mnapopata wenza mnakuwa under control. Kwa hiyo kila kitu lazima mshirikishe. Although na sisi watu tunashirikisha, lakini tunatofautiana kidogo. Mimi naweza nikajitahidi nibane ninavyoweza mwenzangu asijue kwamba nimetuma kipande cha kanga nyumbani. Lakini hata nikimjulisha baadaye, japo ataridhika, lakini kwa wenye upeo wa mkubwa kidogo anasema yes, kumbe mama ni naye. Ama ameona kuna tatizo lakini amefanya na then akanijulisha, si mbaya. Lakini hii dhana hiyo imefutika kwa sasa. Wanawake wengi tunajitahidi sana kulea familia zetu. Tunajitahidi sana kuwa karibu na familia zetu. Kwa hiyo hiyo dhana imefutika, na ndio maana tunakuwa ni viongozi katika nyanja mbalimbali na tumekuwa tukiongoza. Ukiangalia hata takwimu za matokeo ya vidato mbalimbali, vidato vya kidato cha 4, kidato cha 6, mara nyingi sana shule za wanawake zimeongoza. Mimi wanapenda sana kufuatilia shule moja hata St. Francis iko Mbeya. Huwa nikiona ile matokeo kwa kweli najipa moyo kwamba kumbe tunaweza, na tumepewa nafasi, tumeonyesha dhahiri. Na ukiangalia katika nyanja sasa hivi ya uongozi, kiongozi mkuu wa nchi ni mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais Jemadari Mkuu Mama Samia Suluhu. Ameweza kwa kiasi kikubwa sana, ndio anazidi kutupa nguvu ya kuona kwamba kumbe wanawake ni kioo, wanawake ni imara, na wanawake tunajitahidi sana kuiga mfano ya yale anayoyafanya. Na
kweli dunia imeona kwamba wanawake ni nguzo. Asante sana afande kwa maelezo hayo mazuri. Na labda sasa, kwa sababu leo tunazungumza kuhusiana na mwanamke pamoja nafasi ya uongozi na namna ambavyo anaweza kusaidia kuendelea kuzuia ajali za usalama barabarani, labda sasa katika zama hizi kumekuwa na mmomonyoko mkubwa sana wa maadili, na mama ni kiongozi wa familia, mama ndiye mwalimu wa familia. Tunaweza kuhusianisha kwa namna yoyote kati ya kumomonyoka kwa maadili na kutotimiza majukumu kwa mama, kwa maana kwamba yeye ndiye yuko na muda mwingi na watoto, au kwa sababu ya nafasi ambayo wamepewa sasa na wao wameacha ile jukumu lingine la msingi la malezi? Tunaposema uongozi, kama nilivyotambulisha hapo awali, tunaposema uongozi ni nadharia pana. Uongozi uanzie kwenye level ya familia, ndipo uende nje ya level ya familia. Nikiwa na maana kwamba unapoonyesha mfano mzuri katika malezi ya familia yako, una nafasi pia kuonyesha uongozi mzuri katika nyanja zingine. Kwa maana hiyo, mama kama mama anapaswa kuwa stable kwanza kwenye malezi ya familia yake. Naposema malezi ya familia yake ni kuiongoza ile familia kuanzia watoto mpaka hata baba mwenyewe. Mara nyingi mtangazaji, hata baba anapokwenda sehemu, anapokuwa katika muonekano ambao sio mzuri, anayelaumia ni mama. Kwa hiyo hapa inaonyesha ni jinsi gani mama hauko vizuri katika malezi ya familia yako. Ndio maana umemwacha baba akatoka katika muonekano ambao si mzuri. Kwa maana hiyo, mmomonyoko wa maadili kweli kabisa, niseme ukweli kwamba unaanzia kwetu sisi wakina mama. Sisi kina mama ndio kioo, ndio wapazaji wa sauti katika level ya familia. Kwa maana hiyo, wakina mama tunapaswa kurudi nyuma na kuangalia tulipokosea. Kwamba sasa hivi maadili ya jamii yamemonyoka kwa kiasi kikubwa kwa sababu tunalaumiwa kwamba hatutimizi wajibu wetu. Tunataka kuiga tamaduni ambazo si za kwetu. Tunataka kuiga mambo ambayo sio ya kwetu. Tunataka kuleta malezi ambayo si ya kwetu. Matokeo yake hatuwalei watoto vizuri katika yale maadili ambayo sisi wa Tanzania tunapaswa kulea. Matokeo yake mtoto anavyozidi kukua, anakuwa anaiga vitu tofauti na maadili ya Kitanzania. Na anapokuwa akijaribu kujibadilisha, anakuwa amechelewa, kwa sababu wanakwambia malezi yanaanza toka mtoto akiwa mdogo, na wanakwambia samaki mkunja angali mbichi, akikauka ni ngumu sana. Kwa maana hiyo tunajikuta tunasahau wajibu wetu wa malezi yale ambayo tunapaswa kuyafanya. Matokeo yake mtoto anapotoka katika jamii, anajikuta anafanya mambo tofauti na jamii inavyomtaka afanye. Kwa maana hiyo kupata uongozi anaweza akapata, lakini atakapofika kule atabehave tofauti na inavyotakiwa. At the end of the day atashindwa kukemea maovu kwa sababu na yeye anaenenda katika hayo maovu. Kwa hiyo atakapoenenda katika hayo maovu, atashindwa kukemea maovu, atashindwa kuyafuatilia hayo maovu, atashindwa kuyatoesha hayo maovu kwenye jamii. At the end of the day tunakuwa tunapata jamii ambayo si nzuri kimaadili, tunakuwa tunapata jamii ambayo siku hadi siku inalaumiwa kwa mmomonyoko wa maadili. Sasa afande, labda kabla hujaenda mbali, hili linachangiwa na nini? Kwa sababu kwa mfano wewe umepewa wilaya Kinondoni kusimamia masuala ya usalama barabarani, ni majukumu makubwa sana. Makubwa ndio. Udhani kwamba kwa kupewa nafasi hiyo wewe pengine huku upande wa familia utalemewa? Ndio maana nimesema kwamba unapoanza na familia nyumbani, ndipo una nafasi pia kupewa uongozi katika sehemu nyingine. Maana yake katika swala zima la uongozi hawakurupuki tu kuchagua kama kiongozi. Wanaangalia foundation ya kwako, kwamba umetoka katika jamii gani, maadili yako yakoje. Ndio maana niongelee katika swala zima la jeshi la polisi. Sisi jeshi la polisi tunaongozwa na nidhamu. Kama nidhamu yako ni mbovu, kwa maana hiyo, na maana toka mwanzo haukuwa na nidhamu nzuri, na umekuja polisi ukaficha yale ili kusudi uweze kupata kazi, lakini at the end of the day utakuwa sasa huwa si kiongozi mzuri kwa sababu umepretend. Mwisho wa siku ukipewa uongozi utashindwa. Na ndio maana katika kuchagua, na ndio maana katika kuweka kiongozi sehemu fulani, lazima waangalie pia makuzi yako, wanaangalia maadili yako. Ndio maana tuna kitu tunaita faili letu la utendaji. Kuna mafaili ya utendaji na mafaili yetu ya kazi ambayo unapoingia tu kwenye ajira yanakuwa yako tayari. Kwa hiyo viongozi wako ndio wanaopendekeza una behave vipi katika eneo lako la kazi. Kwa maana nisema kwamba siwezi nikasahau wajibu wangu nyumbani, kwa sababu nishasema mimi ni mama na lazima niongoze familia yangu vizuri ili niweze kupata nafasi. Lakini kama nitaiongoza na familia yangu vibaya, lazima tu zile taarifa zitafika, kwa sababu jamii iliyonizunguka itapiga kelele. Jamii iliyonizunguka itapenyeza kile ambacho anakiona si kizuri ambacho nakitenda nyumbani. Kwa maana hiyo, kama nitafanya vizuri katika level ya familia yangu, likely kufanya vizuri katika uongozi wangu unaofanya sasa hivi. Kama nitawaongoza familia yangu, watoto wangu, ndugu zangu vibaya, nitabehave vibaya, na huku sitaweza kufanya, kwa sababu tabia haifichiki. Na tabia haizuiliki. Kwa maana hiyo, sio kwamba wazazi wengi
wanakuwa wanasababisha mmonyoko wa maadili kwenye familia zao, na wakifika huko watafanya vizuri. Haiwezekani hata siku moja. Unapofanya vizuri kwenye jambo moja, lazima kwenye jambo lingine pia utafanya vizuri. Hauwezekani huku kaficha maovu yako, huku ukayafichua. Maovu kama ukiamua kuyaficha, huku lazima yatafichulika, yataonekana. Kwa hiyo sio kama tunajisahau, ni kwamba tunapaswa kupanga ratiba. Kupaswa utaratibu kwamba nyumbani patabaki kuwa nyumbani na kazini patabaki kuwa kazini. Na napaswa ni behave the same ili niweze kuwaongoza wale vizuri na hatimaye kufikia malengo yetu tuliyokusudia. Asante sana. Na unadhani sasa wewe pengine hili unalitazamaje, kwamba hapa tulipofikia, mwanamke alipofikia, kuna haja ya kuendelea kuwa na majukwaa ya kupigana kwa ajili ya haki za mwanamke? Sahihi. Tunapaswa kuendelea yawepo mengi na mengi na mengi, kwa sababu tumeonyesha njia, tumeonyesha kwamba tunaweza, na njia ni nyeupe sasa. Haya majukwaa yametupa nguvu si wanawake, na yataendelea kutupa nguvu si wanawake, kwa sababu kipindi cha nyuma mwanamke alikuwa akichaguliwa katika jamii fulani, ile jamii ilikuwa inaonekana hamnazo, kwamba ni kwa nini wamempa nafasi mwanamke, kwa nini kutawaliwa na mwanamke, huyu mwanamke bwana, huyu hawezi. Mwanamke mimi ndio ni kontroliwa na mwanamke. Lakini sasa hivi tumeona ni jinsi gani wanawake tunavyoweza. Haya majukwaa yanaendelea kutupa nguvu, majukwaa yanaendelea kutusimamia, na majukwaa yanaendelea kutusupport. Kwa sababu tukiangalia sasa hivi katika nyanja nyingi, kwa mfano katika jeshi la polisi tuna viongozi wanawake, ni makamanda wa mapolisi wa mikoa. Nizungumzia Ilala, kamanda wa polisi wa mkoa wa Ilala ambaye ni kitovu cha jiji la Dar es Salaam, ni mwanamke. Afande ACP Debora Magirigimba ni mwanamke, anaweza, amesimama. Mkoa kama Ilala unaongozwa na mwanamke. Mkoa kama Songwe mpakani kule ambao kuna changamoto nyingi, yuko mwanamke pale amesimama. Ni afande wangu yuko pale, ni mwanamke. Mkoa kama Singida ambaye ni kitovu, ni katikati ya mji, kamanda wa polisi pale ni mwanamke, afande ACP Stella amesimama pale. Kwa hiyo haya majukwaa yanazidi kutupa nguvu, nazidi kuonyesha kwamba tunaweza, na ndio maana tunawekwa na tunapezwa nafasi. Na kudhihirisha hilo, tunaperform vizuri kiasi kwamba hata wanaonisikiliza sasa hivi na wanaonitazama wanaona katika hiyo mikoa kwamba ni kwa jinsi gani wamesimama imara katika kuongoza ile mikoa. Mimi nasema kwamba haya majukwaa yaendelee kuwepo, yaendelee kutuongoza, yatusimamie. Unadhani ni mpaka lini sasa mwanamke atakaposimama kwa miguu yake mwenyewe? Haya majukwaa si tu kama yanatusimamia moja kwa moja, yanatupa nguvu. Kama ninavyosema, hata wanaume pia wanapewa nguvu kutokana na yale ambayo wayaanzisha na kuamini kwamba wanaweza. Sisi tumeweza, tunaweza kusimama peke yetu. Kwa mfano, nimetaja makamanda wa polisi wa mikoa. Wale makamanda wanapata support kutoka kwa wanaume ambao wako chini yao. Kwa mfano, kama nikisema kamanda wa polisi wa mkoa fulani ni mwanamke, kama chini yake utakuta yuko labda staff officer, msimamizi wa nidhamu ambaye ni mwanaume, mkuu wa upelelezi wa polisi ambaye ni mwanaume. Kwa maana hiyo mwanamke anakuwa the top, lakini wapo wasaidizi wake ambao ni wanaume wanampa support. Kwa maana hiyo mwanamke anakuwa amesimama peke yake, na ndio maana amepewa wasaidizi ambao wanaamini amesimama, na anapotoa amri wanatekeleza, na anapo suggest kitu wanasikiliza na wanatoa maoni yao, wakiwa na maana kwamba wamemwamini, ndio maana wako naye. Kwa maana hiyo tunaweza kusimama peke yetu, na ndio maana tumeweza. Na ndio maana kuna Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais, ni mwanamke, ameweza na amedhihirisha dunia amesimama. Asante sana. Mtazamaji na msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni kipindi cha Usalama wa Raia. Hii leo tunaangazia masuala mbalimbali ya nafasi ya mwanamke katika uongozi pamoja na kuzuia ajali za barabarani. Hii leo kama ndio kwanza unajiunga nasi, ninaye mkuu wa usalama barabarani katika wilaya ya kipolisi Kawe ambaye ni ASP Rose Maira. Tunazungumza kuhusiana na nafasi ya uongozi na namna ambavyo mwanamke anaweza kuchangia kuepusha ajali za barabarani. Na wewe utapata nafasi na fursa pia ya kuweza kushiriki pamoja nasi kama utakuwa na swali, maoni au ushauri. Nambari yetu ni 0745 18 38 47. Utatupigia simu moja kwa moja, utauliza swali lako au utatoa maoni yako ili tuone namna ambavyo tunaendelea kufanikiwa katika maisha ya kila siku kwa nguvu za mwanamke. Sasa afande, labda twende moja kwa moja sasa kwa nafasi yenyewe ya mwanamke, ukiachilia mbali katika nafasi ya uongozi, katika maisha ya kawaida anaweza kusaidia vipi kwenye masuala ya usalama, hasa tunapozungumzia masuala ya usalama barabarani? Tunapozungumzia swala zima la usalama barabarani, ni usalama wetu kuhakikisha kwamba makundi yote ya watumia barabara yanakuwa salama. Yanakuwa salama nikiwa na maana kwamba katika swala zima la matumizi ya barabara, matumizi ya vyombo vya moto, na katika swala zima la kuzuia ajali za barabarani.
Tunafahamu makundi ya watumia barabara. Makundi ya watumia barabara, kuna watembea kwa miguu, kuna wapanda baiskeli, wasukuma mikokoteni, madereva wa magari na abiria. Na katika swala zima la uongozi, naposema kiongozi, hata yule anayeongoza chombo cha moto ni kiongozi. Kwa mfano, madereva wa magari. Sasa hivi kuna madereva wanawake. Nitolee mfano tu katika utendaji wangu wa kazi wa muda mrefu ambao nimefanya katika kikosi cha usalama barabarani. Nimeshuhudia madereva wengi wanawake, madereva wazuri kabisa. Nakumbuka kulikuwa kuna kampuni moja ambayo ilikuwa kuna mwanamke ambaye gari yake ilikuwa inapaswa kuondoka saa 12 asubuhi. Saa 12 kamili. Lakini kabla ya kuondoa gari lake, sisi kama askari wa usalama barabarani tulipaswa kwanza kuwakagua. Kuwakagua ikiwa na maana kupima vilevi, kama ametumia kilevi, tunakagua pia leseni yake na tunamkagua muonekano, je, amevaa uniform ya kampuni yake inafahamika kama ni dereva hiyo gari. Lakini katika ukaguzi wetu yule mwanamke alikuwa ni wa kwanza. Hakuwahi kukuta ametumia aina yoyote ya kilevi. Alikuwa very smart. Anavaa uniform yake safi na alikuwa ni mtu ambaye anakumbuka kutembea na leseni yake na gari yake ilikuwa ni safi. Kwa hiyo wanaume wote walikuwa wanajua pale katika hicho kituo cha mabasi, siwezi nikakitaja lakini wanaonisikiza wanafahamu. Alikuwa ni very smart kiasi kwamba wanaume walikuwa wanampisha wa kwanza. Sasa bwana, mkagueni fulani kwanza yeye aondoke. Lakini mwanamama yule hakuwa na historia ya ajali katika utendaji wake wa kazi. Na baada ya kufuatilia niligundua ni mama mwenye familia. Ni mama mwenye familia, alikuwa na mume wake na alikuwa na familia ya watoto. Kwa sababu mara nyingi kwenye kumkagua, kabla ya kumkagua nilikuwa napenda kumsikiza akiongea na simu ya kujulisha mzee kwamba ndio naondoka katika stendi hii. Kwa hiyo nilikuwa namfurahia sana mpaka nikajikuta najenga urafiki naye. Nikamuuliza anawezaje kumudu haya majukumu. Akasema hii ni kazi kama kazi nyingine. Na mzee amekubali kwamba hii ni kazi ambayo nilipenda toka mapema na alinikuta nafanya hii kazi. Na yeye ni mtumishi. Akanibariki nafanya kazi. Kama ni kiasi gani mwanamke ni kiongozi? Ni kiongozi wa familia. At the same time ni kiongozi wa abiria na waongoza katika chombo cha usafiri. Kwa maana hiyo katika historia yake sikuwahi kumsikia yule mwanamama akiwa na ajali yoyote, na mpaka sasa hivi yuko kwenye hiyo kampuni. Kadumu toka mwaka 2012 mpaka sasa hivi. Kwa maana hiyo inaadhirisha ni kiasi gani mwanamke anaweza kuwa kiongozi katika nyanja tofauti na at the same time akamudu majukumu ya familia yake. Nije kwa upande mwingine wanaofuatilia vyombo vya habari, kuna dereva malori, magari makubwa, anakwenda nchi za ng'ambo. Ni mama smart. Ni mama hana historia ya ajali kwa sababu anajali. Ni mama ambaye anaongoza kile chombo cha moto. Unapoongoza kile chombo cha moto unapaswa kuwa makini kuhakikisha kwamba watumiaji wa barabara wengine hawapati madhara. Kwa maana hiyo huwa tunaamini na ndio iko hivyo. Wanawake ni watu makini sana barabarani. Anavyojipenda yeye ndio anapenda chombo chake pia kiwe smart. Chombo chake kisipate madhara na anapenda kuwa mwaminifu. Anapokuwa mwaminifu kwenye jamii, anapaswa kuwa mwaminifu kwa mwajiri wake ili kusudi asiweze kupoteza hiyo ajira. Kwa maana hiyo, kwa wanaofuatilia vipindi na wanaofuatilia kipindi hiki wanaweza kuwa mashahidi wazuri tu kwamba wanawake hata mabarabarani wako makini sana kuzuia ajali za barabarani. Na ndio maana hata takwimu za kila mwaka inaonyesha 2% ndio wanawake wamesababisha ajali za barabarani na wamesababishiwa. Ni 2% tu, 98 yote ni wanaume. Na mara nyingi wanakuwa wamesababishiwa. Na wanaposababishiwa ni wachache sana wanakuwa wamesababisha wenyewe, aidha kwa uoga, aidha kwa mshtuko na aidha kwa kutokujiamini. Lakini 1% kubwa wanawake wanapenda vyombo vyao. Huwezi ukamkuta mwanamke yuko barabarani akafanya vituko kama anafanya watu wengine. Ni tofauti kabisa. Asante. Afande, unachotaka kuzungumza kwenye masuala haya ya kuzuia ajali, yani ni kwa sababu ya jinsia ya kike tu ndio inayomfanya mtu aweze kuwa makini, au ni kwa sababu tu yani mtu binafsi yeye ni makini? Napozungumzia kwa swala la wanawake, wengi watakuwa mashahidi kwamba wanawake ni wako makini sana. Sio kwa sababu ni mwanamke, ni maumbile pamoja na nature ya kwao. Kwamba wanawake ni watu makini. Anapokuwa smart nyumbani, ndivyo anavyopenda na chombo chake kiwe smart. Anapokuwa makini nyumbani, ndipo anapenda na chombo chake kiwe katika hali nzuri, anakuwa makini. Kwa mfano, mwanamke anapokuwa barabarani, mara nyingi sana utakuta hata mwendo anaoendesha ni tofauti na mwanaume. Kwamba anachukua tahadhari akiangalia thamani ya kile chombo. Tofauti na mwanaume liwalo na liwe, kwamba akisababishiwa yeye huwa ajali sana kama mwanamke. Nimeshuhudia hata wanawake wanaopata ajali barabarani huwa wanaumia sana. Yaani mwanamke anaweza karudia kukagua kile chombo mara 10 haamini kilichotokea. Mwanaume anachokwambia tu, bwana mimi ajali imetokea, naomba tufuate taratibu zote, kama niende mahakamani au kama nipeleke gari yangu garage. Lakini mwanamke atakizunguka kile chombo zaidi ya mara 3, utamwona kabisa anavyosikitika na kuumia. Utamwona kabisa anavyojutia kama amefanya yeye au amesababisha. Tofauti na mwanaume. Kwa hiyo kinachosababisha
ni ile nature ya mwanamke kwamba kuwa makini. Naomba nitoe mfano. Unapokuwa nyumbani, mara nyingi wanawake tunapenda kukagua mahitaji nyumbani. Kwamba tunataka kukagua kama chakula kipo cha kutosha, mahitaji muhimu ya watoto yapo ya kutosha. Ndivyo hata kwenye gari. Mwanamke kabla ya kuondoka huwa mara nyingi wanapenda kujikagua. Wanajikagua gari, anakagua dokumenti zote kama vile leseni anayo kwenye pochi. Baada ya hapo akijiridhisha anaondoka. Na mara nyingi kabla hajaondoka wanawake wanazingatia sana swala zima la kufunga mkanda. Ni ngumu sana kumkuta mwanamke barabarani hajafunga mkanda. Ni makosa nadra sana kupatikana. Kwa maana hiyo anachokitenda nyumbani na anapenda kutenda katika chombo chake ili kusudi asababishe usumbufu kwa watu wengine. Usumbufu kwa askari usalama barabarani, usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara. Nenda katika zebra crossing. Mara nyingi wanawake wanakuwa makini sana kwa sababu wanabeba ule uchungu wa jinsi itakavyotokea ajali ambapo mwanamke mwenzake atakapoumia baada ya kubaini mtoto wake amepata madhara. Kwa maana wako makini sana, wanabeba ule usika. Kwamba anaobeba usika wa nyumbani ndio atakapobeba usika wa barabarani. Kwa maana hiyo sisifii kwa sababu mimi ni mwanamke, lakini kwa experience nimeiona hilo. Kwamba wanawake wako makini sana barabarani kuliko wanaume. Hilo lipo wazi. Kuna kibonzo mahali fulani nilikiona kimechorwa gari ya mwanamke ndani na makorokoro sana, lakini chumbani kwake unakuta vitu vimepangiliwa. Alafu gari ya mwanaume ndani iko safi, ukiingia chumbani kwake unakuta ni vurugu vurugu. Labda kwenye kibonzo kama hiki unaweza kukifananisha vipi na hali ya kulinda usalama barabarani kwa mwanamke? Ni kwamba mimi navyodhani mimi kutokana na hivyo vibonzo ni kwamba nadhani kwamba wanawake wote tunakuwa na vitu vingi sana katika kutimiza majukumu yetu kila siku. Tuna vitu vingi, nilikuwa nasema kwamba tunapenda kwanza kwa swala zima la muonekano, kuna vitu lazima tubebe. Mwanamke kwenye pochi ana vitu vingi tofauti na mwanaume. Na vile vitu kwa ajili ya muonekano na kwa ajili ya kujitunza yeye mwenyewe. Na vingine ni vitu vya kazi. Kwa maana hiyo unaweza kujikuta kwa sababu ya majukumu mengi, vile vitu anaona mara nyingi niwe navyo vya kwenye gari vibaki kwenye gari na vya nyumbani vibaki nyumbani. Ili kusudi kumsaidia kwamba siku ya pili anapoamka badala ya kumaliza kuvitumia vile akavihamishia kwenye gari kwa sababu ya haraka, anakuwa navyo kwenye gari. Issue ni mpangilio tu, kwamba inawezekana akabadilisha muono kwa kuvitafutia sehemu sahihi kakaa. Ili kusudi visiweze kuleta ile tafsiri kama ilivyoleta ambapo umeniambia hapa kwamba wanaume vitu vinakuwa vimepangika lakini nyumbani vinakuwa vuluvulu. Kwa maana hiyo mimi nadhani tu kwa sababu ya majukumu, kwamba majukumu yanambana kiasi kwamba hawezi kuhamisha vitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inabidi awe navyo sehemu mbili, ila mpangilio tu ndio unasababisha. Lakini hivi vitu havisababisha ajali ya barabarani kwa sababu ni vitu vyake binafsi, havihusiani kabisa na swala zima la control chombo chake cha moto. Kwa maana hiyo ni kuwa makini tu kwa mwanamke anapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, vile vitu anavyovitumia basi anapofika sehemu anataka kuvitumia vitumie, lakini anapokuwa kwenye mwendo si nzuri kuvitumia kwa sababu vinaweza mkabisababishia kutokuwa makini barabarani. Hilo ni wazo langu na ni ushauri wangu kwa wanawake. Asante sana afande kwa maelezo hayo. Na labda sasa tukirejea kwenye masuala ya sheria na nini, labda sheria imempa upendeleo fulani mwanamke hasa katika masuala ya usalama barabarani, ukiachilia mbali tu dereva, lakini pia tuna wanawake ambao ni watembea kwa miguu, tuna wanawake ambao pengine sijawahi kuona lakini siku hizi wapo wanasukuma mikokoteni barabarani na wapo. Sheria zote za nchi pamoja na sheria za usalama barabarani hazijagawa jinsia. Sheria zote za usalama barabarani, sheria zote za nchi zinamuongoza mtu kama mtu, au Mtanzania kama Mtanzania, mwananchi kama mwananchi, bila kuangalia ni mwanaume au mwanamke. Hazina upendeleo aina yoyote. Na ndio maana unapofanya ajali utashtakiwa ama utawajibika kwa mujibu wa sheria, bila kujali wewe ni mwanamke, bila kujali wewe ni mwanaume. Msingi tu wewe umefikisha ule umri ambao unapaswa kushtakiwa kisheria. Kwa maana hiyo huwezi ukafanya ajali ama ukafanya tukio barabarani ukasema kwamba mimi ni mwanamke zitanipa favor. No. Hakuna favor aina yoyote. Ndio maana hizi takwimu ninazozitoa ni takwimu ambazo zinahusu wote. Na ndio maana ikaonekana asilimia hii ambaye ni 2 ya wanawake wanasababisha ajali tofauti na wanaume ambaye ni 98. Kwa maana hiyo tumezingatia sheria zina matakwa ya kisheria. Hakuna mgawanyo. Ingekuwa kuna mgawanyo tusingepata hizi asilimia. Tungesema kwamba asilimia hii ya wanawake wa umri fulani wamefanya ajali kwa sababu wana sheria zao. Na wanaume hapana. Zile ni general. Zina include wanawake na wanaume bila kujali jinsia. Kwenye hali ya kisaikolojia, wanasaikolojia wanasema kwamba mwanamke ana uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
na pengine hiyo ndiyo inayoweza kuwa sababu ya kumfanya awe makini barabarani, kwamba anaweza kufanya kitu zaidi ya kimoja tofauti na mwanaume. Pengine sasa, kwa nini sheria haijaangalia kwamba huyu kwa sababu amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kufanya kitu kimoja, zaidi ya kimoja kwa wakati mmoja, labda pengine ikamwekea mzigo mzito zaidi wa sheria kuliko mwanaume ambaye hawezi kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja? Kwa mujibu wa sheria, sheria haijabagua wala haijaelezea swala zima la jinsia. Ni kwamba si wanawake pia wote wanaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kama nilivyosema kwamba makuzi na malezi ndio yanapelekea wanawake kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Ndio maana anasema msingi wa malezi ndio utakao tupelekea sisi kuwa viongozi. Msingi wa malezi ndio utatupelekea sisi kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kuna malezi mengine ambayo mtu hakufunzwa kujiengage kwenye vitu tofauti. Kwa maana hiyo ndio maana swala zima la kisheria halikuangalia jinsia. Kwa maana hiyo wapo wachache ambao wanaweza kufanya vitu vingi wakati mmoja kutokana na makuzi pamoja na malezi. Ndio maana nazidi kusisitiza kwamba ili tuweze kufanikiwa, basi wanawake wenzangu, kwa siku kama ya leo tukumbushane katika msingi mzima wa malezi kuanzia mwanzo. Kwamba tunapomfunza mtoto kufanya vitu vingi, especially mwanamke, tunampa nguvu ya kuja kujitambua hapo baadaye na kufanya vitu vingi. Kwa maana hiyo sheria haiwezi kabagua, kwa sababu sisi wote ni binadamu. Sisi wote ni Watanzania, ama sisi wote ni wananchi, ama sisi wote ni watu ambao tunapaswa kuongozwa na jambo moja ambalo linatupelekea kufanikisha mambo yetu. Kwa mfano, nikisema sheria za nchi, uwezo ukasema kwamba mimi nimeua, mimi ni mwanamke na huyu ni mwanaume, tutitio tofauti. Sheria itasimama pale pale bila kuangalia jinsia. Cha msingi tu ni kwamba tunapaswa sisi kujielewa kwamba tunapokuza familia zetu katika makuzi ambayo ni mazuri na maadili mema katika jamii zetu, tujifunze basi kulea watoto wetu, especially mabinti, kujiengage kwenye vitu tofauti ili kusudi wanapozidi kukua wawe viongozi wazuri na wawe vioo ambavyo hata akifanya jambo jamii ita appreciate kwamba huyu anafanya vitu vingi wakati mmoja. Hata utetezi unakuwa ni upo. Sheria iko pale pale, lakini utetezi unakuwa tofauti. Mwingine kwenye jamii akisimama akafanya kitu ambacho kinapotosha jamii ama kinakera jamii, hamna utetezi wako, kwa sababu wanaomfahamu wanasema huyu kutoka mdogo yuko hivyo hivyo. Huyu kwenye jamii yake yuko hivyo hivyo. Huyu bwana malezi yake yako, lakini kuna mtu akifanya sana huyu amepotoka. Huyu ni bahati mbaya kwa sababu tunamjua sisi. Kwenye malezi yake hakuwa hivyo. Jamii yake haikumlea hivyo. Ndio maana tunapaswa kujiengage kwenye vitu. Tusisahau kwamba tuna wajibu. Kwa mfano kama mimi, nina wajibu kama mkuu usalama barabarani wilaya, lakini na wajibu kama mama wa familia. Pia katika ibada zangu unazoenda kuabudu pia ni kiongozi pia. Napaswa kukumbuka kule pia nina wajibu wangu. Kwa hiyo kama nitafanya vibaya, kuna siku nikikengeuka, hamna atakayenitetea. Wengi watanigeuka kwa sababu sama huyu malezi yake yako mazuri, hata familia yake ile vizuri, hata kwenye masuala ya ibada huyu hatuko naye vizuri, hata kazini kwake haiko vizuri. At the end of the day hutapata utetezi. Unaonekana ni mtu yes, sheria itakuwa pale pale, lakini utetezi utakuwa ni tofauti. Hata watu kusimama pamoja na wewe watakuwepo, lakini endapo utakwenda kwa kukengeuka na vitu tofauti, hamna atakaye kutetea, utetezi utakosekana, kwa sababu kuna sheria pia na kuna utetezi. Asante mtazamaji na msikilizaji, na huu ni wakati wako sasa. Kama utakuwa na swali, maoni au ushauri, nambari yetu ni 0745 18 38 47. Ninaye afisa wa jeshi la polisi kutoka wilaya ya Kawe. Huyu ni mkuu wa usalama barabarani katika wilaya hiyo, ASP Rozi Maira, ambaye tunaye hapa katika siku ya leo tukiangalia nafasi ya mwanamke katika uongozi pamoja na kuzuia ajali za barabarani. Nambari yetu ni 0745 18 38 47. Kama una swali, maoni, karibu uweze kutupigia simu moja kwa moja. Sasa afande, kuna msemo huu kwamba ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Hiyo iko jumla hivyo. Ndiyo. Umegusia kuhusiana na uongozi wa nyumbani, kazini na mahali pengine kwenye nyumba za ibada na kadhalika na kadhalika. Unadhani tunapoendelea kupata ajali za barabarani, tunapoendelea kuona maadili yakiporomoka, ni kwamba hatujatumia nafasi ya mwanamke vizuri, au mwanamke mwenyewe bado na yeye hajakombolewa kutoka kwenye zile fikra zilizoganda? Hapana. Naposema ukimwelimisha mwanamke unakuwa umeelimisha jamii, ikiwa na maana nilisema kwamba level ya malezi inaanza toka kwenye level ya familia. Kwa maana hiyo tunapomtumia mwanamke katika kuelimisha jamii, tutakuwa tumeelimisha jamii kwa ujumla. Lakini mara nyingi hatuwatumii wanawake, tukiamini kwamba mwanamke bado kwenye jamii, kwamba si mtu anaweza kasimama kaikomboa familia ama jamii kwa ujumla. Kwa maana hiyo mwanamke sio kama bado hajakombolewa. Mwanamke anapaswa kujikomboa mwenyewe kwa kujitoa
na kujituma mwenyewe kuanzia level ya familia mpaka level ya jamii kwa ujumla, mpaka makazini, katika manyumba ya ibada. Kwa maana hiyo sisi kama wanawake tujitoe bila kushurutishwa, tujitume bila kusukumwa, tufanye kama tunafanya, kama ni tunatenda kama wenye mali nasema. Kwa maana hiyo unapomlea mtoto ambaye hata si wa kwako, unakuwa umeelimisha jamii. Kwa mfano kwenye swala zima la usalama barabarani, tunapotoa vipindi kama hivi, kama mama yuko karibu na TV ama mama yuko karibu na radio, anaposikiliza ni nzuri sana akachukua yale yanayofundishwa na yanayoelimishwa akaenda kuelimisha jamii, ikiwa na maana kuanzia level ya familia kwenye maeneo yanayoishi, ili kusudi kusambaza ile elimu ama taarifa ambayo tunakuwa tunazitoa mara kwa mara. Anakuwa amesaidia jamii kwa ujumla. Lakini kwa kukaa kimya na kufanya yale mambo ambayo kwenye jamii hayapaswi, anakuwa hajasaidia kitu. Kwa mfano katika vipindi vya TV, wa baadhi ya kina mama tunakuwa tunaendekeza kuangalia vitu vikubwa sana kwa watoto wetu. Tunakuwa tunaendekeza kuangalia vitu ambavyo ni vigumu sana kwa watoto wetu, ambavyo havisaidii wala vimkuzi mtoto katika maadili mema. Lakini nitoe tu rai kwamba kina mama tujitahidi kufuatilia vipindi, tujitahidi kufuatilia elimu, tujitahidi kufuatilia mafundisho ambayo yanaijenga jamii katika maadili mema, ili kusudi kuweza kumkomboa mwanamke ama kiongozi ajaye. Na ili kusudi tusionekane kwamba sisi lazima tubebwe au lazima tusimamiwe ndio tuweze, ili kuweza kusaidia kupunguza malalamiko katika jamii, mmonyoko maadili pamoja na ajali za barabarani. Ukisikia jambo jema la usalama zima la usalama barabarani, lifikishe. Tunapokaa na watoto wetu tuwafundishe kwamba wanapaswa kufanya. Lakini tukiwaacha tu wanazagaa, tukiwaacha tu wanafanya mambo ambayo si kinyume, tukiwaacha wanafuatia vipindi ambavyo vinakengeusha maadili, hatuwasaidii. Lakini tunapowasaidia, kesho na kesho kutwa mama utashukuru kwamba mtoto wangu yuko katika level fulani, kwa hiyo unajivunia uwepo wake, unajivunia uwepo wake pale. Na at the end of the day atakusaidia wewe utakapokuwa na umri ambao uweze kujishika mwenyewe. Kwa sababu wewe umegusia pia kwamba ni mtu ambaye unashiriki kwenye masuala ya kiroho. Ndio. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii 50 kwa 50? Mtazamo wa 50 kwa 50 yapo kuwa bado hatujafikia. Lakini nadhani kama tutafikia utakuwa ni mzuri sana, kwa sababu utatuupa nguvu ya kuonyesha kwamba jamii imekombolewa na mwanamke na inaweza kukombolewa na mwanamke. Kwa maana hiyo 50 kwa 50 tutakapofikia, basi tutaonyesha uwezo wetu kama ambavyo tunauonyesha sasa hivi. Mimi nadhani tupewe nafasi zaidi ili kusudi tuweze kuonyesha ndio tunayofanya sasa hivi, kwa sababu wanawake ni watu wa kufuatilia, ni watu wa kusimamia jambo lao. Mwanamke akiamua hiki kifanyike lazima kifanyike, kwa sababu ni mtu wa kusimamia mpaka ukisha kimekamilika. Hebu tupewe nafasi sasa tuweze kusimamia ili kusudi yale ambayo hayajakamilika yakamilike. Yale ambayo tunaamini kwamba yakikamilika yatatusaidia, basi yatatusaidia na tutayaonyesha kama ambavyo tunaonyesha sasa hivi. Ni kitu gani hasa kimekwamisha kufikia kwenye hilo lengo? Mimi nadhani bado wanawake hatujiamini. Hatujitokezi kwenye nyanja mbalimbali. Kwa mfano katika swala zima la majeshi, wanawake bado wamekuwa ni waoga kuweza kufanya application kujiunga na majeshi. Bado wanaamini kwamba mimi siwezi. Lakini mbona tumeweza wengine? Mimi nasema zinapotoka nafasi kama hizo, wanawake tuwe wengi. Tufanye application, tuingie, tukapambane. Tukifika kule pambane, tuonyeshe uwezo wetu. At the end of the day tutafika malengo. Angalia sasa hivi. Kwa mfano mkuu wa immigration Tanzania ni mwanamke. Afande Makakala ni mwanamke, ameweza kuongoza jeshi la uhamiaji. Msemaji wa zimamoto ni mwanamke. Tulikuwa na msemaji wa kike jeshi la polisi ambaye kwa uwezo ameuonyesha mpaka amepata ukuu wa wilaya sasa, kwa sababu tu ameweza kusimama. Kwa maana hiyo 50 kwa 50 itafikiwa endapo wanawake tutajitoa. Tutaweza kuonyesha kwamba tunaweza. Tusio waoga kubaki nyuma kwamba kila kitu wewe ni wa mwisho. Mimi siwezi. Hebu neno siwezi tulitoe. Tusimame imara ili ni vitu gani sasa ambavyo bado vinamwogopesha hasa mwanamke kujitoa na kusimama kifua mbele? Uoga ambao chanzo chake ni chanzo cha uoga na kutokuthubutu ni kwamba ni yale ninasema malezi. Yale malezi na makuzi. Kwamba wewe ni mtu ambaye umetoka kwenye sehemu ambao unaamini huwezi tu. Lakini sisi kama wazazi tuanze kuwatengenezea msingi kwamba kila kitu anachokifanya kizuri unamuencourage, kibaya unamkemea. Mtoto akisema anataka kwenda sehemu fulani, anataka kuthubutu kufanya jambo fulani ambalo lina manufaa na jamii pamoja na familia kwa ujumla, mwache afanye. Nakumbuka nijitolee mfano mimi, wakati nataka kujiunga na jeshi la polisi, kwenye familia yangu hakuna mtu kwenye jeshi la polisi. Hakuna hata mmoja. Nilijitokeza mimi baada ya kumaliza kidato cha 6 nikasema mimi naweza. Nakumbuka mtu wa kwanza kunisupport alikuwa ni bibi yangu. Uwezo ukaamini, bibi yangu alisema simama nenda, na na hakika siku moja utakuwa mtu fulani. Ili ni encourage nikaenda na nikaweza. Na bahati nzuri ameweza kuniona mpaka nikiwa na vyeo kama hivi. Mungu amemchukua wakati tayari nimeshakuwa mtu mzima, anichukua wakati nimekaribia kupata vyeo hivi. Kwa hiyo aliona akafurahi. Unaona? Asingenipa moyo akisema kwamba hapana huwezi, nisingeweza. Kwa hiyo alinitoa uoga. Akanishauri, akanisimamia, nikaenda. Kwa hiyo nikiwa mikononi mwake niliweza kuthubutu nikaenda. Kwa hiyo tutoe uoga
Na sisi watu ambao tuna control familia zetu, wazazi, walezi, tuwape moyo ili waweze kutoa uoga, wajiunge, waonyeshe kwamba wanaweza. Asante. Karne ya 21, nafasi ya mwanamke tunaona anaendelea kuchanja mbuga. Unadhani sasa kwa upande wa pili kama tutafikia mahali tukawa 50 kwa 50, mwanaume tutakuwa tumemnyongonyesha? Manake tutakuwa tumechukua sehemu kubwa sana ya majukumu ya wanaume. Hapana. Kwa muda mrefu sasa tumewaachia wanaume. Wamefanya sana, wamefanya majukumu yao. Wamefanya mambo mengi, hatutawanyongonyesha. Mimi nadhani tutakuwa bega kwa bega kwa sababu palipo na nyuma ya mwanamke kuna mwanaume na nyuma ya mwanaume kuna mwanamke. Mimi nadhani itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu tutakuwa tunasapotiana, tutakuwa tunapeana moyo, na mwisho wa siku kama level ya familia imekaa vizuri kwa baba na mama, basi tuchukue upande wa pili kwamba akiwepo mwanaume awepo mwanamke, tukae meza moja, tukubaliane, tufanye mashauri, mambo yatakuwa mazuri. Kama hatutamnyongeza mwanaume, lakini tutapata nguvu zaidi na wanaume watajituma zaidi kuona kwamba nafasi sasa inaenda kuchukuliwa na wanawake. Kwa maana hiyo kujituma kwa mwanaume ili kusudi asionekane dhaifu, kutachochea mwanamke naye azidi kwenda juu ili kusudi kumwonyesha mwanaume anaweza. At the end of the day tunakuwa safi. Kwa maana mwanaume anakuwa juu, mwanamke anakuwa juu, tunakwenda. Afande, katika siku za hivi karibuni tumeona kwamba nguvu ya mwanaume inazidi kupungua siku kwa siku kwa sababu inaonekana kama mwanamke anachukua nafasi yake, kwa maana kwamba yale majukumu kama ni baba akiamka na kwenda kazini, mama anaamka na kwenda kazini, na mwisho wa siku wote wanapokwenda wakirudi wanaweza kutunyeshiana misuri. Hapana. Ni uelewa tu mdogo wa baadhi ya jamii. Ni kwamba hakuna nafasi ya mwanaume inaweza kuchukuliwa na mwanamke. Hiyo hata kiasili imeandikwa hata kwenye mistari ya Biblia. Kwamba alianza mwanaume, akapewa usingizi mzito, baada ya kupewa usingizi mzito basi ubavu ule ukafinyangwa akatoka mwanamke. Kwa hiyo hata maandiko bado yanampa mwanaume kwamba yeye ni wa kwanza tu, mwanamke anafuatia. Kwa hiyo cha kuzingatia wanaume kwamba wajue majukumu yao, wajue wajibu wao, wajue wanapaswa kufanya nini katika kutimiza wajibu wao, na mwanamke ajue wajibu wake na ajue anapaswa kufanya nini katika kutimiza majukumu yake. Kwa maana nafasi haichukuliwi, isipokuwa tu ni makubaliano. Mnapokaa meza moja yani mnaposema meza moja sio tukae kama mimi na wewe tulivyokaa kwenye meza moja pale. Ni makubaliano toka awali kwamba majukumu yangu ni haya na majukumu yako ni haya. Lakini mwisho wa siku tunafanya kwa ajili ya lengo moja. Kama ni maendeleo ya nchi ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kama ni maendeleo ya familia, maendeleo ya familia. Kama ni jeshi la polisi basi ni kuzuia uhalifu, kuzuia ajali za barabarani, kulinda raia na mali zake, basi lengo liwe hili moja. Yaani tunafanya vitu kwa ajili ya kufikia malengo fulani tuliyojiwekea. Kwa maneno mengine, afande, unachojaribu kusema, unajua sisi tunaposikia kwamba tunakwenda kwenye 50 kwa 50 ni kwa maana ya kufikia ile njia ya usawa. Ngoja tusikilize kutoka kwa mtazamaji. Habari za asubuhi. Habari ya asubuhi ni nzuri. Habari hapo Morning Star. Salama sana. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Hapa mimi naitwa James Masore, napiga simu kutoka mkoa Mara, wilaya Serengeti. Naam, kutoka huko Mara, karibu sana. Leo tuko na afande mwanamke na leo ni siku ya mwanamke. Tunaendelea kuwapongeza kwa kazi kubwa wanayoifanya. Una swali, maoni au ushauri? Kwanza nimpongeze ASP Rosi Maira. Yes, Naam. Maira. Ya, nakushukuru sana kwa kusimamia wanawake na kwa kuwakilisha, kwa sababu maelezo ulipohojiana na mtangazaji umeweza kuweka katika mlolongo mzuri sana. Naam. Na pia niwapongeza kina mama katika hii siku yao ya tarehe 8 mwezi wa 3. Mungu awazidi kuwabariki na katika maisha yao yote, kwa sababu na kuna vitu mmemhoji mama. Je, baba anaweza akawa juu lakini au nyewe mtakuwa juu? Kwa swali ambalo amemalizia. Najua mheshimiwa kidogo ameweza kuliweka vizuri sana. Sawa sawa. Anasema mama yuko chini ya baba. Baba ni baba tu. Sasa ninachosema tu Mungu aendelee kuweka katika usawa na wawe vizuri tu, na Mungu awabariki katika siku hii ya leo. Pia nimpongeze mke wangu anaponiangalia vizuri na anakula vizuri na kuangalia familia. Tunakushukuru sana, ubarikiwe. Amina sana. Mimi niwatakia wakati mwema hapo Morning Star. Asante sana. Asante. Haya, hizo ni pongezi. Nashukuru sana kwa niaba ya wanawake wenzangu, namshukuru sana, na kwa niaba ya askari wa kike namshukuru sana. Tena ni kutoka Mara. Ni mwenzangu na mimi ni mzaliwa wa kule kule. Amesema kwamba baba atakuwa juu au mama atakuwa juu. Hapana, nimesema hata maandiko yanasema kwamba baba atabaki kuwa juu. Baba atabaki kuwa baba, na baba ni kichwa cha familia. Na hata kwenye maandiko yanasema kwamba mwanaume ndiye aliumbwa wa kwanza.
lakini aliona kwamba atakosa msaidizi, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye, kwamba alimpa usingizi mzito na mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume. Tubaki na hiyo nadharia, itatusaidia sana kuwa na nidhamu. Asante. Afande, unajua kinachotia wasiwasi labda kwa wanaume ni kwamba kweli kinadharia tutaona kwamba baba tabaki kwa juu, lakini tunaona mwanamke akipigana ili awe na 50 kwa 50. Ile 50 kwa 50 labda pengine kwenye tafsiri ndiyo inayotilia mashaka hasa nafasi ya mwanaume, kwa maana kwamba kama ni 50 kwa 50 kwamba huyu atakuwa na hivi na huyu atakuwa na hivi. Ni kweli, unajua nadharia 50 kwa 50 wengi bado hawajaielewa. Nadharia 50 kwa 50 ni swala zima la uongozi. Bado kwenye kinyang'anyiro cha uongozi wa familia mwanaume atabakia kuwa kichwa cha familia. Tunachokipigania si wanawake sasa hivi ni kuonyesha uwezo wetu kwamba tupewe nafasi za zile nyanja muhimu maalum, ambazo zile muhimu tuzisimamie sisi kama wanawake ili tuweze kuonyesha uwezo wetu wa uongozi. Na kama nilivyosema kwamba wanawake ni watu makini sana. Wanawake ni watu wa kufuatilia jambo na kulisimamia mpaka likafanikiwa. Tumeona kwenye baadhi ya wizara wanawake walivyofanya vizuri. Tumeona wizara ya afya ilikuwa ni ngumu sana, lakini kwa mheshimiwa mama yetu mpenzi Waziri Umi Mwalimu limekwenda vizuri, yuko vizuri. Kiangalia kwa mama Dorothy Gwajima imeenda vizuri, waziri wa elimu wakati huo Ndali Chako limekwenda vizuri. Kwa maana tunachokigombea sisi ama tunachokipendekeza sisi ni 50 kwa 50 kwa ajili tu ya kutimiza malengo yale yote ambayo yenye faida kwa jamii pamoja na kwa nchi kwa ujumla. Kwa maana hiyo haitanyang'anya ule uhalisia kwamba mwanamke atakuwa juu, mwanaume atakuwa chini. Haitakaitokea. Tukilifanya hili kwa kuzingatia kwamba ibaki tu kwamba mwanaume ni kichwa cha familia, na hata maandiko yalivyosisitiza kwamba mwanaume alianza. Tukibaki na ile heshima kwamba mwanaume yuko juu na mwanamke anapaswa kumheshimu ama tunapaswa kuheshimiana, tutakwenda vizuri. Lakini kama mtu atakuwa na mlengo kwamba nataka niwe juu kuanzia level ya familia, kwamba yeye ndio abebe kila kitu, mwisho wa siku itakuwa ni vurugu. Kwa hiyo niwakumbushe tu wanawake wenzangu, niwakumbushe tu wakina mama kwamba ile nidhamu ambayo hata kwenye maandiko iko ibaki pale pale. Tutunze nidhamu zetu katika level ya familia, tutunze nidhamu zetu katika level ya jamii, na tutunze ule utu na utamaduni wetu ambao tumeukuta. Kwa kufanya hivyo itakuwa ni vizuri sana, na tutaendelea kuitunza amani ya nchi na amani katika maeneo yetu ya kazi. Tu basi ile heshima itatusaidia sisi hata kupata nafasi zaidi. Kwa sababu huwezi kutaka uongozi wakati una behave vibaya. Utaweza kupata uongozi wakati hata wanaume wale wanaofanya nao kazi waongozi vizuri na ile nidhamu haipo. Kwa maana hiyo tukubali tutofautisha kati ya nidhamu na uongozi. Kwamba nidhamu ibaki nidhamu na uongozi ibaki. Na hivyo vitu vinaendana pamoja. Kwamba ukiwa kiongozi mwenye nidhamu utafanikiwa. Lakini kiongozi huna nidhamu hautafanikiwa. Asante sana afande. Labda sasa nitolee mfano wewe mwenyewe. Haya magwanda yako yanaishia wapi? Yaani kwa maana kwamba utaingia nayo nyumbani na baba pale anayaona, anajua kabisa sasa hizi nyota zimeingia ndani. Wewe kama kiongozi nafasi yako huwa inaishia wapi? Mimi kama kiongozi nafasi yangu haina mipaka. Bado nimesema mimi ni kiongozi katika level ya familia kwa sababu mimi ni mama. Na ni kiongozi kazini kwa sababu ya nafasi niliyokuwa nayo. Na katika nyumba ya ibada nimesema, na katika level ya familia niliyotoka. Nikiwa na maana kwamba haya mavazi niliyovaa inanitambulisha mimi ni mtu wa aina gani, nafanya shughuli gani na niko wapi, na baba analijua hilo. Na watoto wanajua. Na watoto wanajua kwamba mama ni nani. Lakini ninapoingia katika mlango wa nyumbani kwangu, ndio naingia pale kama mama sasa. Ni mama anayefanya kazi za polisi. Ni mama anayefanya kazi za usalama barabarani. Kwa hiyo nikiingia pale naingia pia kama mama. Kwa hiyo heshima kwa mwenzangu inabaki pale pale. Nidhamu inabaki pale pale. Isipokuwa ni kwamba tu majukumu yangu hiyo heshima ya kama mama na heshima ya baba inakuwa pale unapokuwa umetoa hayo mavazi, au hata ninapokuwa nayo. Hata ninapokuwa nayo, kwa sababu haya mavazi kumbuka yanatokea ndani, yanasafishwa ndani, yananyoshwa ndani, yanavaliwa ndani, ndio natoka nje. Na ninaporudi ndio nilikuwa najaribu kutazama picha sasa kwamba hata watoto wenyewe wanapoona mavazi ya mama wanaona na mavazi ya baba, halafu wakiwa kule barabarani wakiona mavazi mengine yanayofanana na mama, labda pengine ana heshima fulani. Pale nyumbani watoto namna ya kuwafanya wachukulie mama anapoingia na mavazi yake na baba anapoingia na mavazi yake, ili mama asipewe heshima zaidi kuliko baba kwa sababu ya mavazi yanayoingia. Hapana. Ikumbuke kwamba tunapoingia, unajua unapoingia kwenye jeshi la polisi, unaingia kuwa fresh, una familia. Mwenzi wako unakutana naye katika mazingira ya kazi. Mpaka awe na wewe, na maana ameamua kukubaliana na taratibu ambazo amekukuta nazo. Kwamba amekuta kwenye ile kazi.
Kwa maana hiyo anakuwa ameshauelewa na kukuzoea ule utaratibu wa kazi. Hata wale watoto wanapozaliwa na kukua, wanakuwa tayari wamekwisha zoea kwa sababu wamekuta ni mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo hawaoni kama ni kitu cha ajabu. Kwa maana hiyo unapoingia ndani, kwa sababu mwenzi wako alikubaliana na taratibu zote, viapo vyote, kwamba amekukuta wewe unaweza ukahitajika muda wote wa kazi, anaheshimu taratibu wako, anaheshimu ratiba yako, anaheshimu majukumu yako, na pia watoto wanakuwa wameyazoea. Kwa maana hiyo ni jinsi tu kujituni, kutofautisha kazi na familia. Kwa mfano umenitolea mfano mimi, lazima ninapofika nyumbani nijituni kama mama. Sasa nimeingia mama, nipokelewe kama mama, nianze kufanya shughuli zangu kama mama. Lakini nitakapotokea pindi nitahitajika kwenda kazini wakati natimiza majukumu yangu kwa familia, lazima nikubaliane nalo, kwa sababu ndio kiapo changu cha utii nilipokuwa na nimepata hii kazi. Kwa maana hiyo hata baba anajua kwamba lazima sasa akubaliane na mimi yale ambayo napaswa kuyafanya ninapohitajika pindi ninapokuwa katika level yangu ya familia. Kwa maana hiyo tutofautisha kati ya majukumu ya kazi na majukumu ya familia. Ushawahi kukutana na kesi labda mtoto unaporudi nyumbani anakuletea kesi wewe kwa kutambua nafasi yako ya uongozi kazini kuliko kumpelekea baba? Hilo nimekutana nalo, lazima nikubali. Nisiwe muongo, nimekutana nalo kwamba watoto wanavyozidi kukua wanazidi kutambua kwamba mamangu ni mtu wa aina gani. Nakumbuka nimekutana nalo, huwa na kijana wangu mdogo sana yuko darasa la 3. Anaambia, mama, nimechapwa na mwenzangu amenipiga, nimemshtakia kwa mwalimu, lakini mwalimu hajanisaidia. Mama, naomba ukamkamate. Nikamwambia nikimkamata mama mkamate alafu mweke lock up. Nikamwambia hapana. Huyu amekuchapa, umwambia mwalimu hajafuatilia, basi mimi nitaongea na mwalimu, mwalimu atamuita. Akishamuita atamchapa au atamuonya, alafu mtakuwa marafiki. Alinielewa. Kwa hiyo lengo lake ilikuwa tu ni mwalimu amwadhibu ili aridhike. Ama na yeye adhibiwe kama yeye ndio mkosaji, ama wote waitwe wakalishwe kitu kimoja. Lakini mtoto alitambua kwamba mamangu ni fulani anaweza. Mama kanikamatie uniwekee loka. Kwa hiyo nimekumbana nayo. Siwezi kusema sana nimekumbana nayo, ni vitu ambavyo vipo. Asante sana. Na sasa kwa sababu leo ni siku ya mwanamke na tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na mwanamke na uongozi pamoja na namna ya kuweza kuzuia ajali barabarani. Tuna makundi ya watumia barabara kama ulivyotaja, na miongoni mwao ni wanawake. Labda pengine sasa kwa kuhitimisha, kwa sababu muda wetu umekwisha kabisa hapa, unataka kumwambia nini mtazamaji wetu na msikilizaji kuhusiana na siku ya mwanamke, lakini pia kuhusiana na masuala ya usalama barabarani, hasa tukiunganisha na uongozi kwa mwanamke? Nimeongelea swala zima la uongozi, nimeongea makundi ya watumia barabara. Niwape moyo wanawake wenzangu. Kwanza niliwapongeza nilivyoanza kipindi, na nizidi kuwapa moyo kwamba wanawake tusichague kazi ambazo tunaamini kwamba zipo kihalali na zinatuingizia kipato. Tukiangalia sasa hivi wahudumu wengi wa magari ya mikoani, mabasi ya abiria ni wanawake. Na kwa nini wameweka pale? Kwa ajili ya customer care pamoja na the way wanavyo behave na the way outlook yao, yani wanavyoonekana muonekano. Kwa hiyo unaona wanawake tunaweza. Tujitahidi sana kutokuchagua kazi ambazo zinaweza kutuongezea kipato cha familia, na tutofautishe kati ya malezi ya katika familia na kazi zetu, kwamba tusichukue ya huku tukayaleta huku, ya huku tukayaleta huku, ila tusaidie kuyapply mara chache tukiona kama yana umuhimu wa kufanywa hivi. Na swala zima la uongozi wa wanawake, tuthubutu kuonyesha uwezo wetu, tusifiche huo uwezo. Tunapoonyesha huo uwezo wetu tunalisaidia taifa kwa ujumla. Kwa mfano nijikite kwenye swala zima la jeshi la polisi. Nikichukulia katika mikoa migumu ya utendaji wa kazi, Kinondoni ni mkoa wa kwanza. Although na Ilala pia, lakini Kinondoni ni mkoa mgumu kidogo, na Ilala pia ni mkoa mgumu kidogo wa kipolisi, na Temeke. Lakini mikoa inayofanya vizuri na most of viongozi wa ukuu usalama barabarani ni wanawake. Naomba tu kwa ufupi. Nikichukulia wilaya Kimara pale, mkuu wa usalama barabarani wilaya Kimara ni mwanamke. Mkuu wa usalama wilaya barabarani Magomeni ni mwanamke. Mwabepande ni mwanamke. Kawe ni mwanamke. Sento pale Ilala ambaye ni kitovu cha vitu vingi ni mwanamke. Kwa maana tunaweza. Wanawake tuendelee kuonyesha uwezo wetu, tusimame imara kuweza kutatua masuala mazima ya usalama barabarani kwa niliowataja, na kwa nyanja zingine tufanikishe masuala mazima ya uongozi ili kuweza kuwa motivate wenzetu, ili kusudi tuweze kufikia lile lilokusudia, kama la kutatua ajali za barabarani, kama la kutatua migogoro katika maeneo yetu ya kazi. Tuwe mfano bora katika kuadhimisha hii siku ya wanawake duniani. Tusimame imara. Asante sana afande, nakushukuru sana kwa kuja kushiriki pamoja nami. Nakushukuru sana, na nashukuru pia na watazamaji wetu, basi wazidi kuangalia kipindi chetu na wazidi kuangalia vipindi vingine katika TV hii. Asante sana mtazamaji na msikilizaji, muda wetu umetuishia kabisa, na sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu kipindi hiki kimesimamiwa na mhandisi au engineer na
Namwai Mbuji ambaye ni fundi wetu wa mitambo ambaye amehakikisha kwamba kimekufikia hapo ulipo, lakini pia kwa upande wa kamera amekuwepo Abishagi Mpoki, mwanamke huyu, lakini pia mchanganya picha amekuwepo mwanamke ambaye ametusaidia kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, Roina Edward. Na sisi tunawashukuru kwa namna ambavyo wameendelea kuwa na mchango mkubwa katika kituo hiki cha Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio na Rock FM. Pamoja nawe mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Nikutakie wakati mwema, endelea kubarikiwa na Bwana. Because so fewer people are going out into it. It's kind of like the same with the natural parks and the national parks rather. So few people even know that they are there and completely free and accessible to the public, and that you can get out and witness something that feels kind of unworldly. I mean, you come here to get away from the hustle and bustle of the city, more or less, and it's just relaxing. Well, with the kids, I feel that it gives them an appreciation of living things. We get to sort of slow down and observe what there is to see and not be distracted by technology or the rush of regular life. Well, for me, it's not only about nature, it's about being not inside. So it's just outdoors. So it could be urban or it could be a natural landscape. Well, today is the Sabbath, and what a better way to enjoy the Sabbath than getting out in nature and just, and for your health. In fact, I was coming up here communing with the Lord, and I do that quite frequently. And actually, that's what you interrupted. No significance. It's like every day. I come here every day, weekend and weekdays the same. Not in particular, I guess. It's just a good time to get out. You know, the weather guy said that it was going to be a beautiful day, so I'm thinking, okay, why not? We have a very special expert with us today to bring us up to speed on the positive effects that nature has in our lives. Joining us through Skype is Richard Louv. Richard's a world-renowned journalist and best-selling author. He's written for several major newspapers and appeared on many national TV shows. Currently, he serves on the board of directors at Eco America and is a member of the City States Group. Richard is the founding chairman of the Children in Nature Network, an organisation helping build the movement to connect today's children and future generations to the natural world. Richard, welcome to Go Healthy for Good. Thank you. You wrote a book a few years ago, Last Child in the Woods, Saving Our Children from Nature Deficit Disorder. Tell us, what is nature deficit disorder? How does it impact our kids? Well, both in Last Child in the Woods and also in The Nature Principle, which is the new book, I'm careful not to describe this as a known medical condition. It's not a medical diagnosis. Maybe it should be, but right now it's not. What it is, though, is a way to describe the impact on our psychological health, our physical health, I think our spiritual health, that comes with an alienation from nature, which is increasingly prominent, particularly in kids' lives. Now, for the first time, more people live in cities than live out in the country. It's never happened in the history of the world. It's generally thought that cities bring us sophistication and gain to our lives, but is that really true, even for adults? Well, there's an emerging body of evidence
scientific evidence. And finally, the people who study child development, who study human development, are finally looking at the impact of experience in the natural world on who we are. And they're finding some remarkable things. For instance, the symptoms of attention deficit disorder among children get much better with just a little bit of contact with nature. And we're talking about kids in urban settings that they're studying in the projects of Chicago. So just to walk through trees in a park can have a significantly positive effect. Even a view out of a window of a natural landscape as opposed to a man-made landscape can have an impact on attention difficulties, on psychological well-being. In hospitals, this has been studied, and patients who are in a bed with a view of a natural landscape as opposed to man-made actually get well faster, and there is less need for as many painkillers. There's a whole list of health and cognitive benefits that come from nature that we know about now that should have been studied a long time ago, but finally science is catching up. Now on this show we usually discuss lifestyle in terms of food and exercise, but tell us, how does the nature deficit problem impact our health? We talk about the negative foods, the foods we should avoid, and the problem of inactivity. But what bad things does this distancing ourselves from nature actually do to us psychologically, socially? Well, one of the people that you interviewed at the beginning of the program talked about vitamin D. There's a vitamin D deficiency epidemic in the world right now. We mainly get that. We get that from many foods, but we mainly get it when we go outside and have some time in the sun. Myopia, the nearsightedness, has skyrocketed in some countries. In Australia, there are studies that show that this is linked to the amount of time that kids spend indoors. In terms of depression and mental health, there's a lot of mounting evidence that the more time we spend in front of the computer, on the internet, et cetera, the more depressed we tend to be. There's actually more evidence on mental health than there is on physical health, although there's also evidence connecting child obesity to whether a neighborhood is green or not, how green that neighborhood's landscape is. And that is independent of whether it's an dense urban area or suburban area. We can have new kinds of urban neighborhoods that have a lot of green in them through green roofs and what's called biophilic design, et cetera. So almost all of these are correlative studies, not causal studies, but they all tend to point in the same direction, and that's quite unusual when it comes to an emerging body of correlative evidence. Thank you. You write in your book, and I abbreviate, the future will belong to the nature smart, those who balance the virtual with the real. The more high-tech we become, the more nature we need. Why and how? I mean, many nature lovers don't embrace high-tech, but why do we need to do this? Why do we need to embrace the two? And how do we achieve that balance? Well, it's pretty hard not to be embraced by high-tech these days, whether we like it or not. I mean, I have a friend who kicked his television down the stairs into the basement. That's one approach, and for some people that works. But I think it's true that, you know, we're talking through Skype right now, that increasingly we're immersed in this high-tech world. There's a line in the nature principle that I repeat several times. It's kind of a mantra that I think we ought to apply to our schools, our homes, our workplaces, our neighborhoods, whole cities, which is that the more high-tech our lives become, the more nature we need. We need it as a balancing agent. We're going to have more and more high-tech in our lives. We have to have something to balance it. And it turns out that going outside into a natural habitat does things to the brain, to the psyche, to physical health that really do balance the amount of time we spend on technology. Whether it's enough, we don't know, but it's the best balance we have right now. So is there any evidence around how much is enough? Because obviously we need to spend most of our working life
in front of the computer screen, for a lot of us, we don't need to spend the same amount of time in nature to get the balance, do we? A little bit can go a long way. There's a study out of Essex, University of Essex in England, that concluded that 5 minutes spent outdoors can have a significant psychological benefit. There's a study recently at the University of Kansas that looked at backpackers. They took backpackers into the woods, and after 3 days, they tested them before and after, and they found a really significant increase in cognitive skills after the backpacking and a 50% increase in creativity after the backpacking. And they factored out just the mere fact of exercise, of physical exercise, and said that this had something to do with the natural world. Studies that looked at people on treadmills in indoor gyms compared to people doing a similar exercise and burning the same number of calories, but doing it in nature. The people on the treadmill indoors, they get healthier, their blood pressure gets better, their psychological well-being improves. But the people who do that outdoors, do some kind of comparable exercise, burning the same number of calories, get even better. We don't know why that margin of improvement is there. In terms of how much, we don't know. I mean, there's a lot of study that needs to be done on this. But for one thing, it just makes practical sense. It makes common sense that but what I often tell parents who ask that is some is better than none and more is better than some. Thank you. We're in the middle of a great discussion. Richard Lube is giving us some important insights about a new disease, nature deficit disorder, and how to combat it. Coming up next, Richard's going to tell us how to combat the problem even more, and stay tuned, we'll be right back. Are you confused by contradicting health information? Go Healthy for Good has the experts. Don't know what to cook? Go Healthy for Good is in the kitchen. Too tired to exercise? You guessed it. There's a personal trainer on Go Healthy for Good, and that's just the beginning. You won't want to miss another episode of Go Healthy for Good, Monday